Abduli. Abduli nani na unatokea wapi? Abduli na Sio. Abduli? Abduli na Sio. Unatokea wapi? Unatokea Bagara. Bagara. Umekuja kufanya nini huku Buguruni? Nimekuja kwa shule. Shule ya nani? Askari. Na wewe hapo? Osmani Abdalla. Mhm. Natokea Magonera. Nimekuja kwenye shule. Na wewe? Abdul Omar. Na wewe umetokea wapi? Magomeni. Huko umekuja kufanya nini? Kwa nini? Kwa nini mnajihusisha na vitendo vya ushoga? Nakuuliza wewe hapo Abdul. Eh. Hey. Kwa nini unajihusisha na vitendo vya ushoga? Mimi najikuta niko hivi. Umejikuta tu uko hivi. Wao umejikuta unapenda. Wanawafanya nyinyi wakina nani? Ani siku kutajia kwenye. Ni wengi sana. Unajisikiaje sasa kwa hivi? Najisikia ndo hivi kawaida. Asante mbezo. Sasa kwa nini mnahamasishana hivi mnakuja grupu, mnakuwa wengi hivi na kwa hivi? Na sisi nilitoka Magomeni, tumekuja kujibatili mkutana hapo. Sasa si birthday ya Mashoga huko wote tumeona ndani ni Mashoga tu. Ndio tukuelekeza kuna birthday la rafiki zetu kwa sababu wanakuja kwenye kwa tunawasaidiana. Kwao wanakuja Magomeni au Mashoga wenzetu? Wanakuja kwa Magomeni bagala sehemu mbalimbali. Ndio maana tumekuja tukao kwenye kijiji. Lakini kwa hapo. Mwanamke wa ehe na wewe Abdul wewe. Kwa nini unajihusisha na vitendo hivi? Hii ni mpango ya Mungu. Sasa mimi yaani Mungu ndo kaumba Mashoga ama wewe mwenyewe unapenda? Mama yangu hajapenda. Nilikuta nizaliwa hivi mpango wa Mungu ishani ya Mungu. Hakuna mzazi anopenda mwanae hivi au hamna mtu anopenda wewe. Hii ni shani ya Mungu. Kwa hiyo wewe unajikuta unapenda kufanywa hivyo. Nilikuta nizaliwa na mwanito. Kwa umejikuta unapenda kufanya hivyo? Sasa usifiche. Na usifiche, nataka tukuone, usio nalia. Pole jamani. Haya na wewe hapo inakuwaje? Hormone. Hormone zako zimebadilika. Sasa niweke ngamu nangu hata unyoo. Kivipi?